mwanangu. Oh yeah. So sema mwenyewe. Baba. Aya, vize mambo kwa siku ule kinoga ke hiyo joko. Watoto. Eh. Mbembo na mwanangu wakuza kapinde gonya fikara unambira kala bekishe kuku baba napata vivu na vivu na unalazera mba nyikira nikana furaha mba nami. Ah baba. Eh? Wa limo chiri kutenga kati ngesi kuna chiri kundika ndika ani. Kafu daga shiro majubule. Oh. Ah, na bana sabu kala bana kutenga zesho pata majibu hano hao karebe vizyo. Ah, machiri kutahadasa. Ah. Mtoto, piga bidi mwanangu, mana ebo kazi ni ya kutima matali uguze, uhege uzora. Simba manovi, tisiki vira uguze, makala, ni kazi komu sana. Ngangana, ukingangana he. Londa kana pata nguvu mbizo, ta mimi nami. Uzafika namba baba he, napata maxi gaga. Na sikira raha kabisa, mwenye bunda kana uzi, kabisa. Kwa ficho ngangana kama harekuko. Mambo kwa kukala beo hale pesa haha. Mwendo katua nara wakaza nangu kuriahu. Senzi kamare bevi. Senzi kamare. Mane ndatoka jomuna weta. Nanzo marigise kila kitu kamare kuko college kuko. Doambe kala baba vipi tapata ki barua. Na mibete jiriwonye kamare ba. Kwa vijo piga bidii mwanangu. Baba. Piga bidii piga. Msuba ko fresh msuba huu. Poa kabisa. Wahuni hawa. Wanaambiaje? Fresh kabisa hapa. Karibu. Usonga ni kesi hapo. Karibu mwana. Sasa hapa nifikie sasa kesi yasi hapa. Mwaka nini hapa? Karibu. Waze mwanangu. Oh ya. Karibu mtiango. Vipi? Yaani unaona leo umetulia, yaani kila mmoja ametula fegi yake hapo mwalara kweli. Eh, lakini bro. Sikawaida kujanga hizi, leo nashangaa. Ah, mchongo ndio umenileta huku. Pesa yako ndio itamaliza mchongo wako hiyo. Jamaa pale ninapoishi mimi. Oya. Kuko na yule mjomba yule. Sema mwenyewe ndugu yangu. Analeta jamaa pale subesube, sijui nitaira, sijui nini. Livivu kweli ndio jamaa. Afanyi kazi alafu gaiwa pale mwisho wa mwezi hivi analipa. Kama rebaika, mnyamrefu choka rebaika, kafanya kitu sino. Usina nyo kuelewa. Kwa siku uliamba. Ha? Siku uliamba kwa majibu. Kwa majibu. Eh. Majira matangaza tengeza ali mfuna mrehera makikoje. Uko na? Eh. Ha. Sawa bai, kale chamanda kala maza gonyani karakara, lakini habara kuvura nyusa ali mwe. Ndiri chene mbai. Sawa. Mana ya beni ni be muhaha be. Amiani akuko. Akazini fikara ya akazini na mihana mibhali kwangu ni iriwa mujumla yona kare kwa vicho bene mungangane kungangana zvomu zvonya kamare kushoma ndokwenye kamare tirira baba ndapata kumajibu mtoto na mvoyera mudzukulu wangu ni yuyu wa mwanangu mungangane kushoma elimu bendo yenye una bora elimu na elimu bora livivu kweli ndo jamaa afanyi kazi alafu gaiwa pale mwisho wa mwezi hivi analipwa sasa watakaje. Sasa mimi wewe jamaa nataka malize. Muwe akufe ku. Kabisa. Mimi nataka sign nife kusikia habari za nini? Za msiba. Sijui kama mwasemaji na nayo deal jamaa. Kwa hiyo atakaje? Tumchape ahame au tumalizane naye? Mimi chini nataka huyo jamaa muwe akufe ku. Malizane kabisa. Na hiyo itakuwa rahisi sababu gani? Mimi ile mida saa 9:00 nitamtuma nini kwa duka. Atapitia njia fulani. Hiyo njia pia nitamuonyesha. Nyinyi hiyo saa hiyo mkiona kijana yoyote tu. Jueni ni huyo weni ya kufe. Nataka kusikia habari za msiba. Mambo madogo hayo mwanangu. Mambo madogo hayo. Leta pesa tumalize naye kabisa tumue. Ah, hizo stori za pesa. Hata nyinyi wenyewe mnajua hapa kwangu pesa si shida. Pesa hapa ni matumizi kama haya ndo. Sasa nyinyi nataka mfanye hivi. Mimi nataka nipe deposit. Au sio? Alafu mkimaliza kazi mimi na ile nyingine itakuwa baki mimi
ndo na maukishia au sio jamaa? Yo fuli mwana. Au sio? Yo fuli kabisa ndugu yangu. Kwa mwanangu. Kama msiwaze na sito za pesa. Mimi hapa na kupa paka kochi. Mkubwa wenu nani hapa? Asante sana bwaga kwa hiyo ndugu yangu. Hiyo iko kwa deposit 1050. Mkimaliza kazi na najumbagiza ile 1050 nyingine. So jamaa msiniangushe. Sawa? Sikifika hizo saa nyika kinika nikinrada mkiona kijana yote. Tito! Chinja mtu poa. So jamaa mimi basi mchongo niwe jamaa. Sasa msichemshie jamaa full. Poa. Ah fresh. Nakuhakikishia mimi. Kama ni kana kala hana shomi kabisa ndani bidii ndani bidii kase beni si zamba zaka zipate kana bo enyi ndasindaje senda bana haya karibuni nambo ikara za biraka gira haria na mala dukani haumari. Tukani haumari? Lakini nika zona matano hao nikambola na umuzi. Na mibeku kune mjeni zinoro dukara haumari na bara hiyo kuna. Dukara haumari? Mm. Ah, bata siku rebole? Eh. Ah, siku nye nye hatama laku kwa karea. Nye sado nende na. Ah, malza bula kwa fikara jenye kare maza kwenda halamu unyukuri ya huu. Eh. Eh, fikara jenye. Fikara huka gira ni mtaka. Ah, bamba kelesi kwanza mba hano. Ah. Kelesi. Gaki shahuri nenda kwa dukani. Ah, hunda kwenda husini. Kelesi. Kelesi kidogo chenye. Ah, tá segura bolin, haha. Kelesi. Ok, ya. Posa vira bamba fura na yunom jeni. Beni shoni mambo sembose. Ah. Be. Karibu shom. Yes, baba. Karibu shom. Kukuria kamare vite. Yunda dukani mimi. Beko dukani segura bolo dukani. Ni hei hei. Bewe, nukuzo ina. Bolin, hei nye kare haha. Eh. Segura bolo. Bao nona we. Hai. Kiki chakuria beni sawa mimi. Ah, bizari anao kuni lako tarika beni ende. Ah. Kelesi. Kelesi. Irichane ende. Ah, hanai henye sikure bule. Eh, tamho mongo namba ni zwananza kuno kunenda sana fika dukani sikure bule. Hai. Mukusane mikono fuka sane ngone mino no mikono head. Ah, bewe. Zakambira ni sawa kija kuria mimi. Ah, nafure. Iya, ibe. Ah. Nafure mgazeja. Ndio sina tikiti. Udasikira. Mm. Bemongirani jo unenda mongirani. Mm. Unenda. Mm. Mongirani mumo. Girani. Unasikira? Tututu sana kusikira. Bone mtu yoyosi. Unasikira? Mm. Ana chakuria chakpakbe ya zikipanga. Arie. Mm. Ii yango ni chakbe. Ni chakbe. Be aza kugari, aza kukaribisha kwa moyo wa kwakwe. Mm. Wosini. Mm. Ria. Ha? Sisako endako. Ria. Oga mikono. Magramaza. Pola Jerry. Ah, ni apola. Naria Jerry mgazira. Ay, mbose no mno mga granani funo na yunom jeni be alfu mbose mbose. Ni apola mgazija. Tumia uwe besi takumanya bule. Lakini unabona bona unaroho mbizo. Ah, tasi wasi wasi. Uta mutuwa beku mumanyi. Mkaweda, chakuta kina beki nani kino. Iki beni chapola kiki. Ay, napole. Zoni hanu. Kita harus mujeni. Uyu ni mana aku mujeni yo. Uyu. Nampu cukupkan. Nika si cebone ramal malo. Ah. Unifahani wewe? Makazi. Ah. Wewe makazi wewe kale ni woro ndipa kazi dzusi hani ni yu bosi ha. Ni yu bosi mwe. Mugureto.
Nashukuru kwa chakuria migazija. Ah, udani kola we. Sasa kwa una constable sana kuko. Una nzala. Na kwa na vision mane bona ira hali kola ta vina konya kama reti. Tarija nende bewe. Nende hapa dukani. Naka dukani. Ngure nenda katua kwa chakuri. Oh. Besi kure bula fikara wehe. Nde no hinde kwa ni kwenye mbose mbose bai. Mdathani wa kilume ama ni mdathani wa? Ni wakiche u. Uni wako ogera. Fikara uwe he. Tasinda kufucha kure bule. Bekala una mbozwa. Ulola, usulole bule. Ani usulole bule rihonja du mdata. Lolo ongira. Enda paka hari yahu. Hinde na weta huma tanoni. Na matano hari yahu. Hinde taukana nyese. Zanga mikira haho. Fikaro kinirichira ha. Hinde. Uwe he. Enda vivi. Enda tare matanoni. Fika haho. Bira kulenga kamera mulungu mtumia hinde sikure bule ha kare ka ka ha kare ha hinde mtu akwenda bewe sikure bule apo fanya funda jumola kuna beku sikure kamera ha ha uno kuna hivyo migazi ja sana kuna bwe kuko beku na hivyo uzonya migazi ja inji matali bwana mwegi sana mimi kila kitu kamera hata kanza gorimo sana na rufuta ripata mnaje magorong men ni mboga kuvasa. Ni kijana wa bosi yuyu, vino, tanu tu de vino. Kwenda raka, kwenda. Ah!
wapi unapata pesa kama hizo? Ta vinakonya kama hare, vinakonya kama hare. Rabu. Nikita itani kini, nikita itani kini. Tani galale kama hare, ni galale kama hare. Simanya kale ni noni kama hare. Tumeenda hapa kwa majirani, at least tumbebe, tuje tuangalie. Hakuna majirani hata mmoja, hata sijui wameenda wapi mimi. Hakuna bosi. Majirani? Majirani hakuna hata mmoja. Wameenda wapi sasa majirani? Jameni, majirani. Karabu, uwe karabu suamu kebana. Mambo gani hayo lakini? Sasa baba, nilikuwa nakutafuta. Nimekuaje? Sijui kuongea ni vipi kabisa yani mwanangu. Huyu namjua huyu. Mtoto wa bosi pale. Mtoto wa bosi huyu. Uje kaangalie kama wako. Sawa, kimbia basi. Karabu. Amka bana, acha majara bana. Kwa nini kwa nini? Nimemkuta ndugu yako aliuawa pale. Gangu huku. Karabu. Ah. Tangulia basi naje. Tangulia anakuja. Sema mimi kipanga kitu lazima nitumie. Ah, wale jamaa zangu. Wale hawezi kuangusha na. Niwapa kazi, maliza kazi. Mfanye zote jamaa alikuwa anajigamba sana. Ataona atajigambia huko na kina Musa huko. Huko mbinguni. Akina Abraham huko na Noah. Si hapa kwangu. Ah, kwa mjomba alafu analeta ujinga hapo. Haya amekufa. Atatulia. Angalia sasa. Mfahamu kijana. Angalia sasa nini? Mwamshe. Yaani nilivyotuma haja fanya hivyo kabisa umeamta mbaya sije kabisa. Ah. Ulituma kina nani? Wewe Kaini wewe. Kina mna gani sasa? Kumbe siku zote ulikuwa unanichukia Kaini. Kumbe ulikuwa umetuma watu waje kuniua mimi jamani. Kaini, ni kipi nilikukosa mimi? Nilikula nini chako basi, si unaambie Kaini. Karabu, nilikula nini chako? Karabu. Wewe Kaini wewe, niangalie mimi. Kuna makosa gani lakini vijana? Nilikula nini chako? Hebu nieleze ni vizuri. Kuna makosa gani hapa? Nilikula nini chako? Huyo alikuwa ananitumia watu waje kuniua mimi. Wakuwe wewe. Waniua mimi. Kwa sababu gani sasa? Bahati mbaya nimepita na pale kwako hivi. Ndio nimepata bahati yangu hivi. Makazi. Kuna kosa gani kwa? Afadhali mzee umekuja mzee. Zegada. Na? Kuna nini hapa? Karabu ameuawa karabu. What? Ameuawa karabu. Rafiki yangu mimi. Hivyo basi nivyo hivyo taarifa. Ameuawa karabu karabu. Ameuawa karabu. Karabu. My son. Boss, karabu, ameuliwa karabu.
Usilie, usilie jirani, usilie jirani, usilie. Bosi. Usilie jirani, usilie, usilie jirani, usilie. Mwanangu. Ah, mwanangu. Ah. Wewe ndio unataka kwamba nibaki na wewe. Sasa hivi kabisa. Karabu. Karabu. Anka mwanangu. Karabu mwanangu. Samahani sana, pole kwa usumbufu. Nimekuita hapa. Najua wewe ndio mzee ambaye nimekuamini sana hapa kijijini. Isitoshe, wewe umekuwa kama rafiki mkubwa sana kwangu. Nimekuita hapa kwa lengo moja. Najua kifo cha mwanangu. Mwanangu amekufa kifo cha kutatanisha sana. Yaani kikweli sijaelewa kabisa. Nitakuhusunisha zaidi. Na hapa nakaa na mwanangu Karabu na mjombangu Kanyi na makazi. Anaona wanaishi vizuri sana. Labda pengine sijui tokea ni mlete huyu mgeni. Na mgeni simoni tatizo. Lakini labda tu nikuulize makazi. Hivi kuliendaje mpaka kifo cha Karabu? Karabu ni mtoto wa pekee ambaye nilikuwa niko naye. Na ndiye mtoto wa kiume ambaye nilikuwa nimtegemea sana. Lakini ni kweli, yani nimejaribu kufikiria lakini nimeshindwa kabisa. Mkazi, naomba uniambie mwanzo hadi mwisho. Boss, kwa kweli ndio unafikiria kwamba mimi ninaishi kwa raha hapa. Sijawahi kupata furaha hata siku moja. Kuingia kwangu hapa kwako imekuwa kama mwiba wa mchongoma kwangu. Kai, nimekuwa kinitesa sana. Nimevumilia haya yote tu kwa sababu niko kwa kazi. Na kuhusu kifo cha Karabu, mimi nalijua wazi wazi. Aliyekisababisha kifo cha Karabu ni mjombako Kai. What? Kai, nakumbuka kabisa. Nilikuwa nimetoka kuchota maji. Akaja akanituma dukani. Akasema niende nikachukue pesa yake dukani kwa Umari. Mimi ni mgeni dukani kwa Umari sikujui. Nikapotea njia nikatokea kwa mzee Gada. Ndio hivyo. Mzee Gada alinikaribisha mihogo tukawa tunakula. Kumbe ile ikawa ndo bahati yangu. Mwanao Karabu naye alivyoona sitoki, akaona nifuatilie nyuma. Sasa, baada ya mzee Gada kumaliza kula mihogo kwake, mimi nilishikana ile anaonyesha njia ya dukani kwa Umari. Tulichokikuta kule njiani ni mwili wa mtoto wako Karabu. Karabu. Ya machungu zaidi. Tulipokuwa pale tukiomboleza, mjomba wako Kaini alikuja. Karabu si yeye kuwa alikuwa amepangiwa kuuawa, walikuwa wamepanga kumuua. Yani nilivyowatuma hajafanya hivyo kabisa, wameua mtu ambaye siye kabisa. Ulituma kina nani? Wewe Kaini wewe. Kina mna gani sasa? Kumbe siku zote Kaini, kumbe siku zote ulikuwa unanichukia Kaini. Kumbe ulikuwa umetuma watu waje kuniua mimi jamani. Kaini, ni kipi nilikukosa mimi? Si yeye kuwa alikuwa amepangiwa kuuawa. Walikuwa wamepanga kuniua mimi. Nashindwa ni nini nilichomkosea Kaini. Alituma watu ili waniue njiani, kwa bahati mbaya wakamuua mwanao Karabu. Kaini. Jomba Kaini ndiye alifanya huyu mwanaya ni kawaida. Hiyo ndio story ya mtoto wako Karabu.
aliyosema huyu kijana ni ukweli utupu. Boss alipitia kwangu alipokuwa anaenda dukani, tukaongozana sote kule mbele, ndipo tukamkuta yule kijana wako ameuawa. Ndio maana uta safari Kain, tokea kifo cha mwanangu Karabu mpaka saa hii, mpaka mazishi yake sijawahi mpata nyumbani. Nikipiga simu zangu hazingii kwake, hapatikani, amezima simu. Amezima simu? Nimejaribu jitihada zote nione jinsi gani nitampata, nimweleze hata kifo cha mwanangu Karabu. Boss, kuwa pole sana. Boss, kuwa pole sana. Yule alivyozungumza Kain, boli kwako. Kain, Kain. Na alizungumza. Mimi nina moja tu la kuongea. Akatoroka akaenda. Nina moja tu la kuongea. Nashukuru sana ulivyoniokota kule sana, njiani nikielekea Kaloleni. Asante sana. Nilijua ninakuja mahali pazuri ya kufanya kazi. Afadhali ningeenda Kaloleni kuliko kusababisha kifo cha mtoto. Yule bado ni mtoto. Alikufa kwa ajili yangu mimi. Mtoto mdogo sana. Thanks a lot, Kain. Kain will pay Kain. Kain. Sasa. Will pay Kain. Sasa. Mimi sina la kusema ila naomba nirudi kwetu nikamwangalia mwanangu. Hai, naenda nyumbani. Mimi sina mtoto. Kain anaenda. I have lost my son. Hakuna mtu. Boss, sasa kini. Boss, nakuomba. Boss, mimi wacha nielekee nyumbani. Nina mtoto na ni mdogo. Bado napenda uangalizi wa baba. Samahani, nitakuacha na niende nyumbani kesho. Boss, kwa pole. Kubalia. Makazi. Kama utaenda nyumbani, ni vyema pia. Muda umekuwa mrefu tangu ufike hapa kijijini. Na ningekuomba uende. Madamda. No saragat. Hii hapa. Okay, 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 okay. Makazi. Makazi. Numbers. Kusema kweli, labda ingekuwa hivyo ungekufa wewe. Kiukweli ningepatwa na mzigo mkubwa sana. Maana mzigo mkubwa sana. Sasa hii labda mtoto wako ungekuwa wewe ndio umekufa. Ningekuwa na lipi la kusema kwa jamii? Ingekuwa ni furaha kubwa kwa kanisa. Naona tu bora uende nyumbani. Kwa sababu huenda wanaweza geuka nyuma na wakakuwa pia. Maana kimi shughuli zangu mara nyingi sikai hapa nyumbani. Endapo nimetoka na uko peke yako, wanaweza wakaja wakakuwa tu. Ila nitajitahidi nijue kwenu, nije nikutembelee na nijue vile mtakuwa mnaishi na nione vile tutasaidiana. Maana wewe ni kama mwanafamilia sasa. Nisikie uhuru, lakini mengi zaidi nitafika kwenu ili nipatane na familia yako na tuone ni jinsi gani tunaweza tukasaidiana. Ni sawa sawa boss. Uacha mimi nirudi ndani nikajitayarishe kwa ajili ya safari ya kesho. Mzee wangu, nitakupa kiasi kidogo cha pesa. Sawa, tutaenda nyumbani. Nitakupa kiasi kidogo cha pesa na tutaenda nyumbani. Nitashukuru sana boss. Sawa. Uacha mimi niende nikajitayarishe ili na mimi kesho nione. Sawa. Okay. Kazi. Mambo ende kwa imani. Uende kwa imani ila lazima nifike kwa. Asanteni sana.